tunatamani kuona kabisa mechi yetu dhidi ya Pyramids. Tunamaliza mchezo jijini Mwanza tarehe 27, tunakwenda Masri tarehe 3 kwenda kukamilisha ratiba tu. Imeeleweka hiyo? Anakufa tatu aggregate, tunakwenda kule tunaweka ukuta Mourinho, tunakuwa tunajijua sisi tumekuja kuzuia, kwa sababu unajua hichi nchi za Kiafrika zina mtindo, mrindimo na mfumo. Na mfumo unapokuwa wanajua namna gani ya kucheza mechi za wakiwa nyumbani kwao zaidi. Kwa hiyo tukichukulia nafasi vizuri, tukafanya kile ambacho kinapaswa na wachezaji wakafanya kile ambacho mwalimu anaelekeza, naamini kabisa tunakwenda kuitoa kimasomaso nchi. Football ni ina uwanda mpana sana. Football, kosa moja linaweza kukugharimu. Makosa yalikuwa mawili, clean sheet kwa wao imewapelekea kabisa kuondoka na pointi tatu na magoli mawili, sisi tuna moja. Kwa hiyo tunakubali kabisa kwamba leo mlima ulikuwa mgumu kupanda. Yes, na tumekosea, tumeadhibiwa.